abundance. Kuna wasanii wengi nimesaidia hiyo 000 na wakati pale juu ameenda. Wana kwanga hivyo tu mshazoea lakini. By the way just kutoa kwanza. Watu wengi wanasema kuumiza. Ukishamtoa pale chini akishika pale. Anachomoka. Tunafanyikanga ni hivyo. Sasa wewe ukiwa kuna wewe unamsaidia lakini yeye kwa maindi yake alikuwa atamanisema kwa kuna director plan. Sasa by the way nafika yeye akifika hiyo akifeel hasa ni kwa pesa kubwa director. Sasa turudi kwa mziki, turudi kwa mziki. Na watolee miwani kidogo at least. Mtazamaji umjue ni nani, akujue ni BAIKOKO mgani. Mnaweza patana pale asembe, ah huyu jamaa. Ah ni yeye, kumbe haya. Huyo ndo BAIKOKO. Yeah. Turudi kwa mziki. Fanya ngoma pale nimeona time to party. Time to party uliandika ukiwa na gani ambao mabibi wewe ni ngoma. Mademo ni kwa ni kwa song. Pata nikipenda kwanza kupiga hapo. Ya huyo producer ni Shekula. Na So kisho yake nani Diamond wakato ingo maa ito mpati nambia basi ndo ingo maa ingo maa ingo maa ingo wakua na pale Flavour ito tu pari hilo ndo hilo sasa so hivyo ndo ilikuwa nika nikaza kurekord kila kitu kwa poa nika pata fans any by this sikuwa nime expect because yungo maa vini kama fast nikuwa na kama 13K or new yadi mara ya kwanza kutuwa ngoma ilikuwa kwangu ili kubamba sana wapio chorus kwanza basi wapio chorus tusikie yo ito tu pari kila siku pate tani pata na dansi yoko, show imebamba, super kina sijoko, leo ni dunda, usilete madrama joko, pomisha jipa, leo kujiwa chili ya shake it, tuwa mama tuwa baba tuwa baby yoko, leo ni kupati yoko, yo, tani pata pandani. No masanga, wambie tena. The upcoming show na JT, ama nyaje mzia. Apo sasa. Adi.